One Piece. Oya. Yeah. Oya. Yeah. Kofiti? Yeah. Kofiti. Kofiti? Yeah. Na uko na psych bro. Yeah. Niaje niaje. Ni kofiti. Sasa umevaa shati tatu. Hii ni look safi. Ati look safi. Unavaaje? Yeah. Umetoka wapi? Limuru. Limuru. Yeah. Na umekuja unaishi wapi? Sijui. Na msichana wako na kiburi aje hivi. Kwani mnajuana? Hapana, tujui. Imagine hatujuani. Uko fiti lakini. Hadi simjui. Na sasa hii uone msichana na waste time yako hapa. Na waste, nampenda. Wewe wako wako wapi? Mimi sijaongea na wewe kienyeji. Una waste time ya uki jana. Wako kienyeji ni kizuri kinakuliwa na wewe. Huyu ni demu yangu na nani? Sasa unafurahia unasema ati huyu ni demu wako. Hey. Atakusaidia na nini? Si tunapendana. Umejengea mamako nyumba? Eh. Umemfanyia nini ya maana kazi ni kutembea tembea na wasichana hapa? Si nimemjengea nyumba. Nyumba? Yeah. Uko sure? Huyu simjui. Huyu hadi simjui. Kazi yenu tu nimba. Angalia vitu venye amevaa. Sasa mimi nimeongea na wewe. Nimeongea na wewe. Hadi hujafunga nini poa? Eh, funga vizuri bana bro. Funga vizuri. Sasa wewe hata usingejua Kiswahili kwanza ndio uanze kuzunguka zunguka Nairobi. Wachana na yeye. Eh, hata Kiswahili haujui na ushazunguka na yeye. Uache kuongea na mimi hivyo. Uache kuongea na mimi hivyo madam. Anatusimamisha sana. Hata simjui. Uache waambie huyu mtu wako asiongee na mimi venye anataka. Na utafanya utandu. Aya. Babes, babes, yeah. Babes, na nakula pesa yako. Umetoka wapi kwa nini? Unakula pesa ukijana ati babes, babes na mekumeku umekuwa mumesota. Ona vile, ona nguo zenye umevaa, hizi nguo umebuy ni za wamachi. Hii ni ruku safi bana. Hii ni ruku safi. Ati babes, babes na umesota. Hii ni ruku safi. Sasa uko na pesa ngapi kwa M-Pesa? Sasa hii uko na 20k. 20k. Hii mwili ni ya 20k. Hii luku ni ya 20k. Eh. Nyenye enda, sio ndio hata ungekuja Nairobi utafute kazi. Shindo umekuja kutafuta asichana. Si bado kazi yenye nafanya Limuru ni kazi. Eh? Huyu msichana amekuita leo sleepover, sasa atakula pesa yako kesho urudi kazi. Longest nampenda. Wewe uko na kierere. Nampenda. Eh, wasichana wa Nairobi mnakuanga aje? Wasichana na wewe. Wewe utakula pesa uone ukililia na usinipoint, usijaribu kunipoint. Usinipoint. Utafanya? Wewe enda ishia. Ujaribu kunipoint hivyo utaona wewe. Tafuta pesa. I want problems always.